ibada. Nimekuja hapa mikutano mingine. Na nimefurahi kila wakati nikifika hapa tunaungana pamoja. Askofu aliyetunenea neno la Mungu Wilson amesema ya kwamba kuna wazee wengi ambao leo wamekuja kanisani. Na walikuwa wamekwepa kuja kanisani kwa muda mrefu. Na nasikia leo mlikuja mapema. So, maaskofu mlio hapa, wale wazee ambao walikuwa kidogo wamelegeza kamba wajakuja kanisani, tafadhali msiwaache warudi bila maneno leo. Kila mtu ashike mzee wake amuulize, ulipoteanga wapi? Vile askofu amesema. Na mimi nataka nitangaze kwamba, kwa sababu najua naweza kuwekwa lawama, kwamba wewe mbona umekuja leo na wale wazee wamekuja. Pengine ni wewe ulikuwa umewaambia wasikuje. Na ndio wamekuja na wewe leo. Mimi sijawaambia maneno yote hawa watu. Wale wamekuja kwa sababu Mungu amewaita. Na sote tumeungana hapa kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asanteni sana watu wa Kajiado kwa umoja wenu na kwa ushirika wenu. Hapa Kajiado mimi nafanya kazi na viongozi wenu. Nafanya kazi na viongozi wa serikali katika viwango zote. National government, county government, na mimi nafurahi sana niko na urafiki mkubwa vile vile na viongozi wa dini hapa Kajiado. And I'm very proud of the friendship. I am very proud of the partnership that we have with the people of this Kajiado as we build the partnership and friendship of the nation of Kenya. Nataka niwashukuru viongozi hawa kwa kukubali tuungane na tushirikiane pamoja katika majukumu ambayo tuko nayo. Tuko na majukumu mengi. Tuko na assignment kubwa ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mbali na changamoto tulizo nazo ya uchumi, mara nyingine mambo ya environment ama mambo ya kiangazi inapatikana, mafuriko katikati hapo, kuna changamoto nyingi. Lakini niko na imani ya kwamba yule Mungu tunamuomba atatusaidia Kenya hii tuibadilishe na iwe ni inchi tutajivunia sisi wote. I have no doubt in my mind that this country is going to be transformed. And together, we are going to change the fortunes of our nation, and Kenya is a truly blessed country. Sisi wote tukiungana pamoja. So, ndugu viongozi, mulio hapa leo, wale wengine wote, mimi nawauliza, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Changamoto tuko nazo nyingi, lakini vile vile, tuko na nafasi mzuri sana ya kubadilisha nchi yetu. Mimi kwanza nataka niwapongeze watu wa Kajiado South. Nyinyi ni wakulima sugu. Pongezi. Nyinyi ni watu kabisa wa mrengo wangu. Kwa sababu hata mimi ni mkulima. Najua kuna watu wengine wanafikiri unga inatoka kwa maduka. Hawajui unga inatoka kwa mahindi ile tunazalisha nyumbani. Nyinyi watu wa Kajiado, wakati nilisimama hapa Kimana, niliwaeleza ya kwamba tutashughulika na mambo ya kilimo. Tutawasaidia wakulima wetu kupunguza gharama ya mbolea, kuhakikisha kwamba kuna usaidizi wa serikali, kupanga yale mambo mengine. Mungu naye akatujalia mvua. Leo tuko na